Je, kuna umri maalum mtu anaweza kwa anatakiwa kuwa nao ili kuomba green card lottery? Mtu anaweza akajiuliza swali kama hilo. Je, ni umri gani mtu anatakiwa kuomba green card lottery? Kiuhalisia, hakuna umri maalum ambao unatakikana ili au unatakiwa ili kuomba green card lottery. Lakini kuna vigezo viwili ambavyo nimevizungumzia kwenye video zangu zingine zilizopita. Kigezo cha kuwa na elimu ya sekondari au nasema high school education na uzoefu wa kazi wa miaka miwili, 2 years working experience. Hivyo vigezo automatically vitamwondoa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu mtu huyu tunaamini kwanza hajamaliza elimu ya sekondari, yani hana high school education. Lakini pili, hana uzoefu wa miaka miwili wa kazi, au nasema 2 years working experience. Kwa hiyo sasa umri maalum wa kuapply green card lottery inategemeana na vigezo hivi viwili. High school education inamaanisha uwe na elimu ya sekondari na working experience. Hivyo ndo vigezo viwili ambavyo vitakuondoa mtu direct katika kuomba green card lottery. Lakini wewe kama una miaka 60 kuendelea, una miaka 70, lakini mradi tu uwe na high school education na 2 years work experience. Ni hilo tu. Video hii fupi nataka nielezee, kwa sababu naweza kaa nimepata swali kwamba ni kigezo gani cha umri mtu anatakiwa nacho ili aweze kuapply green card lottery. Kwa hiyo vigezo umri wa maalum wa kuapply green card lottery haujawekwa, lakini vile vigezo viwili vya high school na work experience automatically vitamuondoa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18. Endeleeni kunifuatilia, msisahau kusubscribe, tuendelee kubishana kufundishana fursa kama hii ya Green Card Lottery ili watu mpate kuelewa. Asanteni sana.